Niko hapa. Hey, mko poa? Mimi ni Ndoto. Nakujanga na njia mob sana. Niamini, tushakutana before. Kuna dreams mob sana. Dreams za kufly. Dreams zile wewe ni pop singer famous. Dreams zile unatry kuhepa lakini hakuna mahali unaishia. Unatambua hiyo, si ndio? Sitaki kuringa lakini sisi mazee ni dream team. Na sasa juu unafika puberty, unaweza pata dream nyingine mpya. Wet dream. Hapana, hiyo si wet dream. Toka hapa Oli. Sasa zingine dream ya kutisha inaweza peleka roho mbio. Lakini wet dream ina affect sehemu zingine. Kama kuna penis, unaweza ejaculate semen. Inaitwa nocturnal emission. Ama niseme, fluid ya whitish inaweza kutoka kwa penis usiku. Na kama una vulva, vajana yako inaweza kuwa wet na lubricated kumaanisha ina utelezi. Wet dream inaweza kuwa ni kitu ina sexual nature. Ama unaweza sahau ndoto uliota. Ni vile tu ulifeel poa. Sio kila mtu anapata wet dreams, lakini watu wengi wanapata. Inaweza fanyika kila mara ama mara moja moja. Yote ni kawaida. Unaweza amka ujiulize, nilifanya upuzi gani huu? Tulia, hujakojoa kitandani. Ni semen tu. Chukua sheets zako na suruali ya ndani uweke mahali ya kufulia. Kumbuka, huwezi control dreams zako. Nafanya vile nataka. Kwa hivyo, usijilaumu wala usiaibike juu ya kupata wet dreams. Wet dreams ni kawaida sana kwa maendeleo na pia ni kawaida kwa kugrow. Kwa hivyo, dream on kid. Kwa hivyo, sasa wacha nimpishe rafiki yangu mzuri daydream. Take it away, Didi. Mchana, ni yako sasa.